Pascal wakes up very early in the morning to his job place. He walks around across the streets of Kibera. And as you can see, it's so cold out there. But he has to earn his living. School fees pia inanidai na sijalipa sijalipia mtoto. Mtoto wangu mdogo pia nagondeka gondeka na sina pesa. Jina naitwa Pascal Odua. Nilienda shule lakini sikumaliza shule yangu isipokuwa ilikuwa tatizo ya hela. Sasa nikaachia hapo. Sababu vile babangu alishakufa, mamangu akashindwa bila nada nilipia shule. Sasa nikabidi niwaachie hapo. Nilipokuja hapa ndio nikaanza hii kazi sasa, nikaingilia hii kazi. Nilikuwa nimefuga kuku. Sasa nikauza kuku zangu mbili nikapata shilingi 500 nikasafiri nazo kuja Nairobi. Hapa Nairobi nilikuja kwa brother wangu mkubwa alikuwa anaishi hapa, hata yeye alikuwa anafanya pia kazi moja moja hii. Some of the products and products of the Pascal's work here in his workshop, he has varieties like this one, a different kind. All kinds of work. Kuna hizo mfupa, huwa kuna wenye wanatuletea hizo mfupa. Kazi yao ni kusupply. Sasa, in case niko na kazi, nampigia simu marketing. Itabidi niongeze mashini kama mbili. Niajiri wafanyi kazi, ile watanisaidia. Sasa, nikisha maliza hiyo, ndio tena beleni, nitaona nini nafaa nifanye. He has a family of a wife and 3 kids. Pascal is so hardworking and committed to his work that he even carries the remaining job to finish in his house at night. Message now. Don't worry. You know, get out of here.